uwe. Vipi mwenzetu, mbona hivi? Hamna. Sasa mke wangu, mimi naenda zangu mpilani, baadaye nawe kurudi sawa. Wewe, subiri kwanza. Yaani ule hapa ndani utoki unyanyui mguu wako, nitakapoenda na mimi nipo nyuma. Uko hapo? Baby, nawe kurudi. Kwa baby utakapotoka leo na mimi mguu wangu huo, tunaunganisha leo safari. Yaani kila siku, mara bwana shamba, mara fundi gereji, mara awe. Leo uendi mahali popote. Baby, nawe kurudi. Leo auendi mahali popote. Tunashinda wote huko ndani. Tushindana ni kutwa nzima kuanzia asubuhi, mchana, jioni tunashindana. Kwa nini tunakaa hapa hivi leo tunashinda wote paka? Ah, baby bwana. Yando nimalize hivyo sipendele kudega maneno mimi hata siku moja. Period. Hamna kutoka. Hello. Ehe, nani alokupigia? Na mambo. Unaongea na nani? Rafiki. Nani unaongea naye? Mke wangu. Huyo ni nani unaongea naye? Huduma kwa wateja, naongea na huduma kwa wateja. Huyo wateja gani? Hebu karudi speaker tusikie zote. Niweka rodi speaker. Niambie sambamba. Naongea na huduma kwa wateja. Leo nakubamba. Weka rodi speaker tusikie. Niweka rodi speaker. Okay, naweka rodi speaker. Usikie. Sio nataka rodi speaker. Naweka rodi speaker. Karibu mteja. Kwa Kiswahili bonyeza moja. For English press 2. Nibonyeze ngapi? Hujabonyeza kitufe chochote. Nibonyeze moja, si ndio? Nibonyeze moja. Okay, nabonyeza moja sasa. Kuongea na mhudumu wetu, bonyeza moja. Bonyeza. Nabonyeza moja kuongea na mhudumu wetu, si ndio? Bonyeza moja, he. Haya. Hello. Unaongea na mtoa huduma kwa wateja. Kuna tatizo gani tafadhali? Simu yangu ina makelele sana kama uko unavyosikia. Nadhani unasikia makelele ya simu yangu ninavyoongea na wewe. Si unasikia eh? Ni kweli. Ninasikia makelele kwenye simu yako. Unaweza kutoa loudspeaker ili tuelewane vizuri? Toa tu loudspeaker mimi wangu. Sasa. Alo mhudumu. Nishatoa loudspeaker. Okay baby. So tunafanyaje? Mimi nimekumisi. Unaweza kutaka ukaje? Ndio hivyo. Yaani simu leo imenigomea. Hakuna namba yote inayotoka hapa. Yaani hakuna kutoka. Ni kwa nini imekuwa hivyo huyo naye? Nahisi ni kwa sababu sikuchomeka chaji siku tatu mfululizo kwenye hii simu. Kumbe ndo maana. Ni kwa nini siku zote hizo kumpa jamani? Simu ilinyeshewa na mvua, si unajua tena. Kwa hiyo ukichomeka chaji inaweza kusababisha shoti. Na huyo mkeo anatarajia kuondoka lini? Kwa network ipo. Tena ipo sana tu. Sio kama zamani ilivyokuwa inakuja na kuondoka. Yaani sasa hivi imetulia. Tena kwa kasi ya 4G. Kwa hiyo tunafanyaje? Sijui, mimi ndo maana nimepiga kwenu ili nipate suluhisho. Tujue namna kuondokana na hili tatizo. Hebu weka loudspeaker. Niweka loudspeaker. Okay, naika. Kwa tatizo la simu yako iko very overheated kiasi kwamba hata ukichomeka kwenye chaji sasa hivi inaweza ikalipuka na kulipua nyumba nzima. Hivyo kwa msaada zaidi ilete ofisini kwetu leo mida ya saa 10 jioni. Ehe, mimi wangu, tunakaja na simu ina imbovu mundani. Tunakaja nayo? Acha tuikae. Hapana mimi wangu, ipeleke tu kwa fundi. Yaani ipeleke tu mapema. Acha tuikae, mimi nakaa na wewe. Ipeleke mimi. Sasa hivi ndo saa 7:30. Ipeleke upesi isije katulipikie. Mimi nakaa na wewe jamani mkoo. Hapana mimi wangu, nenda. Tusije tupunguza nyumba yetu bure, nyumba yetu tumpangisha hii. Fanya uende tena, unangoja nini? Aya mama, naenda lakini nakupenda baby. I love you baby. I love you too. Bye baby. Bye. Usirudi hapa disi mpone hiyo. Bye. Bye. Hayo bye mimi wangu. Makofi.